Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kile ambacho kimetokea baada ya Diamond Platnumz kuachia ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Msumari. Hii ni nyimbo mpya kabisa kutoka kwake Diamond Platnumz, na kama unavyoelewa ni kwamba kama mwenyewe alivyokuwa ameahidi mapema kabisa siku ya jana, Diamond Platnumz bwana aliahidi kwamba ameamua sasa mwezi huu wa Oktoba uwe ni mwezi kwa ajili ya lengo moja tu, yani kuwafurahisha mashabiki zake wa mziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo Diamond akawa ameweka wazi kwamba ataachia kazi back to back, ukizingatia kwamba mwezi huu wa Oktoba unaokuja ni mwezi ambao ni mwezi wa birthday yake. Yani Diamond bwana amezaliwa Oktoba tarehe 2. Kwa hiyo siku hiyo ya Oktoba tarehe 2 bwana ni siku ambayo Diamond bwana anakuwa amefikisha umri wa miaka 36. Kwa hiyo basi katika swala zima la kusherehekea mwezi huo wote amesema kwamba atakuwa anaachia ngoma back to back. Na tayari Diamond ameshaanza kufanya hivyo, maana ameshaachia ngoma yake hivi karibuni tu kabla hata ya Oktoba yenyewe kuingia. Ngoma inakwenda kwa jina la Msumari ambayo imetoka hivi karibuni. Lakini pia vile vile hapa tumeona wadau wameshaanza kueleza jinsi gani ambavyo ngoma hiyo imekuwa na mafanikio makubwa. Watu wameona kwamba ngoma hiyo ina ubora wa hali ya juu. Kwa mfano hapa kuna jamaa anaitwa Dula the King ameweka kupitia ukurasa wake wa Twitter, ameandika kwamba kuhusu wimbo wa Diamond Platnumz ambao unakwenda kwa jina la Msumari. Huyu jamaa bwana akitoaga zile ngoma zingine ambazo mnazozionaga kama vile ni kelele, huwa ana kusudi lake, ila haimaanishi kwamba eti kaishiwa uwezo wa kuandika. Ama kwa hakika muziki ni kama baiskeli tu, na ukijua ni kwamba umeshajua tu. Almasi bwana ni moja kati ya nyimbo Almasi ni mnyama mkali, yani Diamond ni mnyama mkali, wino umezingatiwa na umegandamizwa haswa, ameandika hivyo. Alafu akamalizia hapa kwa kusema kwamba Msumari 10/10. Nadhani utakuwa unaelewa kwamba watu wengi sana walikuwa wanadai kwamba Diamond bwana uwezo wake wa kuandika kama vile umepungua. Watu wengi sana walikuwa wanasema hivyo baada ya kumuona kwamba Diamond anapenda sana kuachia nyimbo za mapiano, nyimbo ambazo ukizisikiliza mwanzo mpaka mwisho hakuna ujumbe wowote, ila tu ni nyimbo ya vibe. Sasa baada ya Diamond Platnumz bwana kuachia nyimbo hii ambayo inakwenda kwa jina la Msumari, tunaona kwamba watu bwana wameweka wazi kwamba jamaa ametisha sana humo ndani. So video kiukweli tumeitazama na ni moja kati ya video kali sana. Umeona bwana kama umeitazama video ya Msumari ambayo ni moja kati ya video ambazo sasa hivi inakimbiza kweli kwa kutazamwa huko YouTube. Ni kwamba shoti za mwanzo kabisa tunaona treni, tunaona ufukwe, tunaona Diamond akiwa amekaa na huyu binti, maua, tunaiona sura ya binti huyu ambapo kama unavyoelewa huyu binti bwana anaitwa Rara, ambaye tayari alishawahi kuonekana katika video nyingine ambayo imetoka mwaka 2023 kutoka kwake Diamond Platnumz ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Yatapita. Kwa hiyo hii ni mara ya pili tunamuona binti huyu akiwa ametumika katika video nyingine tena ya Diamond Platnumz. Kuna shoti nzuri sana humu ndani bwana, ukitazama utaona kwamba Diamond bwana ametisha kweli. Kuna shoti kali sana, lakini pia ukiachana na shoti hizo za kwenye treni, ufukweni na nini, kuna shoti pia za studio ambazo wamezifanya ndani, indoor studio, wakiwa nyuma kuna background nyeupe. Bwana humu ndani bwana Diamond amewarudisha Watanzania kule katika zile nyimbo zake za kubembeleza mapenzi, nyimbo fulani hivi za kuringaringa kudengua mbele ya mtoto mzuri. Hicho ndicho ambacho tumekiona hapa. Kwa mfano kuna shoti ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa yuko kwenye dirisha la treni, alafu huyu mrembo naye pia yuko dirisha lingine la pili, alafu akiwa wanazungumza Diamond anamwimbia huyu mrembo, mrembo anabaki kutabasamu na kucheka tu. Lakini pia kuna hizi shoti ambazo ziko very seductive ambazo zinamuonyesha Diamond akiwa yuko katika hii sehemu ambayo ni indoor studio au vibwana, ambayo nyuma kuna background nyeupe. Tunamwona Diamond humu ndani akiwa amevaa nguo nyeusi, mrembo naye pia amefanya hivyo, naye pia amevaa ile trench coat ambayo ni nyeusi.
Ni moja kati ya shot kali sana ambazo tumeshawahi kuziona katika video hiyo. Lakini katika shoti ambazo zimekuwa ni stunning zaidi, kuna hizi shoti za kwenye treni na zile za ufukweni. Watu wengi sana wameonyesha wazi kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo director ametoa picha kali. Yani kama ni shoti nzuri zenye mvuto, basi hizi ni nzuri kweli kweli. Kuna hizi shoti ambazo Diamond yuko baharini kwenye ufukwe na huyu mrembo, lakini pia ukizingatia zile shoti ambazo zinamuonyesha Diamond akiwa yuko kwenye treni, bwana, hizo ni shoti ambazo kiukweli zinaonyesha kwamba zimetrend sana. Hata picha zake pia zimesambaa mno huko mitandaoni. Bwana, video ina dakika 3 na sekunde 46. Lakini kama nilivyokuambia kwamba shoti ziko za aina 3. Kuna hizo indoor studio, kwenye treni na ufukweni, na zimekuwa zikijirudia mara kwa mara almost mwanzo mpaka mwisho wa hiyo video. Kitu cha kitofauti kidogo ambacho tumekiona humu ndani bwana, katika hizi shoti za ufukweni bwana, kuna sehemu ambazo Diamond bwana anaonekana akiwa anavuta sigara. Ni kitu ambacho kiukweli kimewafurahisha watu wengi sana kumuona mzee Platinumz bwana akiwa yuko na mrembo, alafu mrembo naye pia ameonekana akiwa anavuta sigara, jambo ambalo sio la kawaida sana kuliona kibongo bongo. Wadau pia wamekuwa wakijiuliza kwamba bwana, imekuwaje Diamond akapata nafasi ya kushuti kwenye treni? Na maana kwamba alikodi treni zima, au ni kwamba tu aliamua na yeye pia aingie kwenye treni wakati treni likiendelea na safari yake kwa ajili ya kushuti baadhi ya hizi scene. Lakini kitu kingine ambacho pia kimevutia watu wengi sana ni kwamba kumuona huyu mrembo bwana akiwa ananing'inia. Kumuona mrembo akiwa ananing'inia kwenye treni, Diamond amemshika kiuno alafu kama vile anamning'iniza mlangoni. Ni scene fulani hivi ya hatari sana, lakini nadhani mrembo alikuwa jasiri na akakubali hiyo scene ishutiwe hivyo hivyo. Na by the way, wakati huyu mrembo ananing'inizwa na Diamond hapo kwenye hilo treni bwana, treni ilikuwa linatembea. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba video bwana imenyooka, video iko vizuri. Kuna scene fulani hivi za uswahilini nini mitaani, ni vitu ambavyo kiukweli vimewafurahisha watu wengi. Tumemwona Diamond ameshika njiwa akampeperusha. Kwa hiyo kwa kifupi tunaweza kusema kwamba of course it's obvious kwamba Diamond bwana kama kawaida kwenye swala la video huwa anatisha kweli kweli, na hata this time around hakuamua kabisa kupoteza muda, akaamua moja kwa moja aachie video moja directly. Yani hakuna zile habari za kutizi kwanza kutoa audio alafu baada ya muda ndio utoe video. Nope, Diamond aliamua atoe video moja kwa moja. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kama nawe pia mdau umeitazama hii video, hebu tuambie ni kipi ambacho kimekuvutia zaidi katika hii video ya Diamond Platinumz ya huu wimbo ambao unakwenda kwa jina la Msumari. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.